Naam, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, leo application yetu ni audio video noise reduction. Basi utaingia moja kwa moja Play Store, utaisearch application yetu audio video noise reduction. Bana, hii application mimi nimekusha download katika simu yangu. Basi wewe utakwenda kuinstall na kuifungua. Hii application inakusaidia wewe kama content creator kurimove voice ambazo hazitakiwi katika content yako ambayo unaiandaa. Bana, hivi ndivyo inavyoonekana ukiifungua. Basi fuatana na mimi na tuone jinsi inavyofanya kazi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Vile ina option mbili, waweza kuimport video ama audio. Usiache kulike, kufollow pamoja na kutoa comment katika comment section hapo, na mimi ndapita nazo. Ciao.